Now, that's Jehovah that all missing among me. By my Jehovah, I go chamech got me sing. Yeye ni Mungu wa kweli na anatupenda. Na last missing kaine nyin agatoro ramun nye agumi go bate choten petkwen ko inoni. Na mtukuza jina lake, maana yeye ni Mungu mwema na yeye yuko pamoja nasi hata mchana kama huu. Mache sigebegega sana kege siruti kibabe tunibraini. Tukependa kwenda kuona katika kitabu takatifu siku ya leo. Kibendi ke somani kitabu katieno ya Kolosunet kurgeta msitini yangu. Tutasoma katika kitabu cha Saburi 65. Kwa itenyi nebo tamanaga genge. Mstari wa 11. Tononet nebo ngaliandani ko amune sigemiyu. Ako kibendian. Neno la siku ya leo ni kwamba kwa nini tuko hapa na tunaelekea wapi? Kimien kenyit nelel Jumapili na tai. Tuko kwa mwaka mpya Jumapili wa kwanza. Ako yani alikitinyo garamu ayet leo ni bago ngwei amun kamutet anan kamutunet neki kwa mutwe Jehova. En kenyit neko kwayosit neko kwa agemi kenyit nerel ayani neko kwa berulet neo. Na naamini kwamba tuko na shukrani katika maisha yetu, maana Mungu ametulinda hadi tumepata mwaka mpya. Na nasoman maliat neba Jehova na mwakitabuta Jehova kole kale inyiti kenyit mienda mung Aksau acquired in Ortinuev. So Aksau acquired in Ortinuev. Acquired. It's a little bit technical. Aksau acquired in Ortinuev. Amen. Saburi 65. Mstari wa 11. Umeufika mwaka taji ya baraka. Magari yako yanafurika kwa wingi. Kalite anamwat kele sirutiani po chenoga kwa losumet sitini ya muta kwa iteta tamanaga genge. Neno hili la Saburi ambalo tumelisoma ko kitam kosoma na nangetieni ko nangemwae na nangetieni ye kibwati ya uba mienda tubul neba Jehova. Ulikuwa unasoma ama unayumbwa wakati watu wanafikiria sana kuhusu wema wa Mungu. Age kegele uba tubu kemache Jehova kuitichi aga tubul ye gino ameka sata egosiek anan betusiek en kasata negim en kasata lako ka Israeli. Na ni wakati ambapo watu walikuwa nafikiria ama nini mazuri yanaweza fanyika wakati mambo yanaanza kama kwa wana wa Israeli. Kikase kele eni royu ni soman kona soman inga soman eni ingereza kona nisaita keigele uonga kawana kite. Lakini yao genoale, it is the same word. Ni kana kwamba ukisoma neno hili katika Kiingereza ni kama inabadilika lakini ina maana sawa. Amun mwae ni Kiingereza kule kilo aguna na kage chapun kutwe etaingu. Kwa Kiingereza inasema kwamba umewekewa taji mbele yako. Eki naambeke njini kukamwa kunde kane inyiti Jehova kenyini au mienda tukul. Tunapoanza mwaka mpya tunapewa kwamba Mwenyezi Mungu ataujaza mwaka huu na na wema wote. Now, egenyit negosita ayanyale kikanyit kora mienda Jehova amu Jehova kungetuko Jehova. Kwa mwaka uliopita naamini kwamba hata hivyo Mwenyezi Mungu alikuwa na wema kwa huo mwaka, maana ni yeye yuko.
Apa Jehovah nata ni kami engkau ini kau ni aku ni tan kau ini gemua gele kau ini engkau ini tu kau nata kau ni Jehovah nata ni negara kau mahu kau ni boleh ni loyu ini tu ini mienda ini tukul. Na Mungu alikuwa nasi mwaka uliopita na bado ni yeye bado yuko nasi mwaka huu na anatuahidi kwamba atachasa mwaka huu na uwema wote. A crown kwana ya msikisi chepule anaku chepulet. Now chepulet ko toskit nagararan ne en laitori ni kemi en ngwen ko loje ayani ale kiogero kote queen nebo England ale tinye chepulet tukiona tanti ama kufalishwa tanti ni kitu nzuri sana hasa kwa mfalme ama kwa queen abo chepulana tani ko baru tinye kora tibi tegisto miten miten ko kit ne tegis missing miten ko kigochin missing kigochin tegisto tugul nemi na tanti hilo wakati mtu anafikwa nayo ni kwamba ni ishara ya heshima kwa yule ambao amefikwa tanti. Ago saita geon magilache ko nan saita ge ko mara ko mata bisi na wakati mwingine pengine kama mtu ataifalia haikai kama ina maana zaidi lakini yao wakati metit ago mi ngachereta blaitor natet ko tegistane gi gochin ko mara bisi na vile mtu akifalishwa tanti kwa kichwa na ameketi katika kiti cha enzi inaonekana kwamba ni kitu ya maana zaidi. Mange na le paitos tinyange ne arabuto, I don't know, president. Mange. Sijui kama rais wetu Ruto akona taji. Lakini obwate kasarta ne kigigochin kando ingatete, ko kigigochi rotwin, na koto obwate kingo kigochin gurene paunate, yes, paunate. Ko kigigochi rotwin ne diger ko kigiae ni tahabu. Na wakati ule alikuwa anapewa nafasi ama wakati wake wa kutawala nchi alipewa tuliona alipewa aina ya kisu hapo yale ale maibote mucho kwa maibote go wili go kwini ni kwa England ni kwa England go loje ya mi ngasi tena na sidhani rais anatembea na chombo hicho wakati anaendelea na kazi zake. Sio kama yule ambaye queen wa England anafaa taji kama wakati yako kazi. Now, ene check, ketinye Jehovah, nega wako chapu itake check, chekule neinege. Sisi kama wa Kristo, Mungu ametuandalia taji ya kipekee. Ago, ikuwa chintugul. Na anapatia kila mmoja. Kit negararan en Jehovah nenyone kuma magi mamiche kikuwa hivi. Kitu nzuri kwa Mungu wetu ni kwamba yeye huona kila mmoja kama amefanana. Aboche kula ni kagonech negigo negakimwae niroyu kukamuwa weko ne kagonech akondewe itainyo. Na huu taji ambao ametupatia anatuahidi kwamba ametupatia na ameiweka mbele yetu. Kit nenyalo geyai kokiyan age taji kena igile mite tainyon chepule negararan. Chukumu letu ni kumuamini na kukubali kwamba taji imbele yetu. Kit nenyalo geyai koki kienamka aneten enoret nebo kwanget amun Jehovah kundi gonyi. Jehovah kundi minguni. Kwetu kwamba inabidi tuwe tumeshika imani. Ndio tuendele katika hii njia. Tukijua kwamba Mungu wetu abadiliki ni yule yule jana leo na milele. Mawimache ke utie nata misiki ya naigende. Jehovah ini nyon kukua kukone chika mwone inyiti kenyiti tukul mienda nyini. Tutaki kusahau ni Mungu ametueleza kwamba anajaza mwaka yote. Nata ni omoya lele ni mucho kwa apakarako utwich
wakati mwingine tunaweza sahau kwa maana sisi ni binadamu. Agegere won warat won kamala won ago walatima na yamune go watu tikio. Na pengine tunaweza ona kwamba kuna mabadiliko na ni pengine kuna mabadiliko kweli kwa mawazo yetu. Lakini kwa Jehova kunihonye ago miguni ago gago mungu ni itiki nyini mieda tuhul. Lakini Mungu wetu ni yule yule wa mwaka uliopita na hata wa mwaka huu, na ametuahidi kujaza mwaka huu na wema wake. Agogi nega ina Jehova. Na chochote ambacho Mungu anakianzisha ko kale ike Yesu utkogeske atakamilisha. Amune siko mawala gebigana. Kwa nini ni kwamba pengine haibadiliki kwa watu wengine? Amun kiutieni kene kigi wone mieda tuhu. Kwa maana tunasahau kwamba tumepewa wema wote. Nyonjine chikene gele kambu gole Jehova gole chikene ni kwanya mara gebe gebe kutuko kinam kege tuku galakye kwa uwegitun. Ya tupasa tukumbuke kwamba Mungu yuko pamoja nasi na ni yeye anatuchazia wema wake. Tusiende tukasahau wakati mambo yanakuwa magumu. Lakini mi tena Jehova. Lakini Mungu yuko. Amumu wae ndio mabogote inende. Maana anatuahidi kuwa pamoja nasi wakati wote. Inende ndio isewe cha ribwe choko tukuke kagepanga tukuke kaginde tayon. Abo mabuti kikitindai. Ni yeye anatuongoza, anatusaidia kwa ile mipango yote tumeweka kwa ajili ya mahitaji yetu. Yeginami agagina mugo kinyini Jumapili na tai ndo kena igende mi Jehova o mite mienda ni nego kujapchi chi ya tuli yeye agane. Siku ya leo ikiwa ni Jumapili ya kwanza wa mwaka huu, tukumbuke kwamba Mungu yuko pamoja nasi na umetuandalia mema kwa mwaka huu. Aki kulanata kwa kichapi kwa chituli. Na taji hilo ameliandaa ni ya kila mmoja. Akwa mumba jitugul kwenye waluge muachi na kikwachi kilenji. Jehova ane aginye enke yini. Na kwa sababu ni ya kila mmoja wetu inatupasa tumambie Mungu wetu kwamba ni wewe na mimi mwaka huu. Amun Jehova kwenye tuko Jehova. Maana Mungu apaki kuwa Mungu. Ngesoma ne kitabu cha Yakobo. Tukisoma katika kitabu cha Yakobo. Kurge netai. Mlango wa kwanza. Akwa ite tafta manakisa. Mstari wa 17. Kumuwa ye kitabu tafta Jehova kule. Kumuwa ye siruti kumuwa ye ulele. Kago. Kago itoet. Aga tukul nemye. Ako nnotiot aga tukul nege su notke kubobara. Kale choruge en kwanda nebo la yosie na ko la ke yosie ne mami enene det kit ne wolokse anago uri urwet nebunu waleta ke Yakobo mlango wa kwanza mstari wa 17 inasoma kila kitolewacho kilicho chema na kilicho akamili kutoka juu na ushuka kutoka kwa baba wa mianga ambaye kwake hakuna kubadilika wala kifuli cha kukeuka. Akaso tukio sicho. Tusikie hivi ndipo zeto. Jehova nenyon kova bodewe kit nagararan tainyo. Mungu wetu ametuandalia mambo mazuri mbele yetu. Agomwa ayo le kiage tuku nebuinu inene nebuno kwanda. Na natuambia kwamba chochote kinachotoka kwa baba kole kogit ne mawalokse karara ni kitu kizuri ambacho hakibadiliki. Abo amun kit ne kararan ne uno tamki goite gugununotiot ko ga gugune chakeche gununotiot nebo jepulenyon ne kararan nebo uchapchichi tukul. Ni kitu kizuri ambacho tunakipenda ukiangalia unakipenda ni kama vile zawadi umeangalia ukachagua kupatia mtu ndiye apate kufurahia. So nyawachine chikena igele yegimite nenyo yu yegitese taen ke yote Jehova kasarwe tukul kena igele mite Jehova awo chabot kwa ya yue kit aga tukul negarara. Ya tupasa tukumbuke kwamba tukiwa hapa tukiabudu Mwenyezi Mungu tujue Mwenyezi Mungu yuko pamoja nasi anatupenda na yuko tayari kutu.
kututendea yale mazuri. Ageke nyini, yekinome nyini, kena igele, kitinye kit nekarara ne tainyo. Na tunapoanza mwaka huu, tujue kwamba tuko na kitu kisuri mbele yetu. Kimuche kebe kwa kwa ika sarta nega nyigisi, nega itugukie kwa uwegi tu lakini, kibuat, kit nega ogemua wechkele kwa kikoneji. Chepule mi tainyo, ako mimi yito, tukulu. Tukumbuke kwamba hata kama mambo yatakuwa magumu tunapoendelea, tujue kwamba Mungu ametuandalia kitu kizuri, taji iko mbele yetu. Na hata usige mitenirui. Ndiposa tuko hapa. Matongo utweche ino amege njini gana igele miten Jehova ni makwechi. Kia ketukul nekanaran akuma wala kuse Jehova ini. Tusisahau kwamba tumeanza mwaka huu na Mungu wetu yuko pamoja nasi na anaendelea kutendea mema na anatupenda. Akwa munja mechi, ako kigonechi, paroenda nega wako kigonechi kote chekule, nekarara, kena igele nyonu genam, amun kaya mise nyin ko imani, ako makwechi eche tukulu. Tukumbuke kwamba anatupenda, ametuandalia taji ya kipekee mbele yetu, na hata tuacha kamwe. Akwa munu wapakote Jehova. Kwa maana hata tuacha kamwe. Kena igele, nyotike chulchike, paishionik. Nyotike chulchike, tukul, akpanganutik tukul cheka kinde, tainyon ke moche, akutuko konsultane kinyiniton kakina. Na kwa hivyo tujue kwamba Mungu yuko pamoja nasi na anatupenda, yatupasa tujikaze, tufanye yale ambayo inafaa tufanye. Mwenyezi Mungu atuongoze. Aupa kile kwa nuwe changi, no? It's with abundance. Na tunambio kwamba, yale mema ambayo anatupatia, anatupatia kwa wingi. Awe vitache, akugonech, akumeluleche, kena igele, ino luluchitukul, initono kwa inyege, inimitene nga, inimie sugul, inimitene mba ishete, leimi, inimie nimbar, inimie kia, angatukule leimi, ina ile mitet kit ne ganara neu ne chang neu ne tinye myinda tugul ne ka konde un kenini Jehova o ka konam ki ka konam ina tor kita kenge ya mungu ibo te gelele nuwa ka wala ke neche lakini ye Jehova ko ma wala tsegi miten ko ki ko chop ko unoto. Tukumbuke papa popote tutakapokuwa, kazini, shuleni, wapi, chochote ambao tutakachofanya, tukumbuke kwamba Mungu ametuandalia mambo mazuri mbele yetu na ataendelea kuyatimiza. Kage chapwech anakige chapchichi tukulchepule nekarara nimamigi negerge. Kila mtu ameandaliwa taji lake kizuri ambayo uwezi fananisha na chochote. Amunesi kukige chapwechi kwa mungu kige walech kige ikubik chelelach eninende. Kwa nini tumetengenezwa hivyo? Ni kwa maana tumebadilishwa tukafanana na yeye. Kwa wale Jehova mungu kige tachi nende teni mungu nelwekia. Mungu ametubadilisha maana tumemkaribisha mioyo ni mwetu. Agoya otomi itach kwa unoto. Kuma mache Jehova inyetu, inyegen. Mache itacho kinye inende. Asikuwa bit kwa lini. Agwa lilitin. Iku nele na kukonin. Chekule nene Mungu chaku. Na kama hujamkaribisha Mungu maishani mwako, inabidi umkaribishe, maana hafurahi ukiwa peke yako ama ukipaki peke yako. Hata angefurahi tena uwe pamoja na wale ambao wamemkaribisha maishani mwao. Chabua tepule Mungu, agina ile mitaimu. Taji lako liko tayari na ujio kwamba taji hilo iko mbele yako. Nyonjine kitu kaya nagi gilge ya nagi ile mite Jehova niwe ndigo kutarete chako gine chako gimite. Awo tiyonga ki utie, ananyonga ki nyoluse, enore, kiwe kige inende. Ya tupasa kujue kwamba taji letu ni tayari na Mungu yuko pamoja nasi. Tunapoendelea maisha mwetu na pato pengine tumekuwa wanyonge, tumwite Mungu atutie nguvu. En, kurido ine boe, kurige tamu, awa ite tamanak tisabe. Kumuwa hiyo, nenota nanyo, niko michi yake tuku nende Kristo, kukake ya inenda tuko iki chinele. Aku kako sirta tuku chepo kini, awiro, kako ichelelaji. Wakorinto wa pili, mlango wa 5 mstari wa 17, inasema hivi. Kwa hiyo kama mtu akiwa ndani ya Kristo, amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tasama yamekuwa mapya. Chambe Jehova, enore, nipakuwa ngeti. Mungu anatupenda kwa njia ya ajabu.
Kakuchabwech, chekulet nekarara. Ametuandalia tidings nzuri. Ago kikuchabwech, akukone chokotoret na nyumnyum, nekinyorune chekulani kikuchabwech. Na ametuandalia njia rahisi. Ambapo tunaweza pata taji hilo. Natalika omogo ni yegimie Kristo. Hapo ndiyo anatukumbusha kwamba tukiwa katika Kristo. Kole kukage yae higu chinele. Umefanyika kuwa kitu kipya ama mtu. Tukum cheki wale tuyuna cheki koba. Yale ambayo yamepita. Kumaogo bote kuge, kumaogo migo bote. Hayatuhusu ama hayako na sisi tena. Kako mwa Bible kule kako sirto. Biblia inatuambia yamepita. Ako kako kako lela gitu. Na tunabua mambo yote yamefanyika mapya. Matungu utweche, tukiosecho. Tusisahau. Onze wake nagele mi Jehova nikiko ya uweche kitu negarara. Tukumbuke kwamba yuko na yeye ametuandalia. Onze wake nagele mapavote Jehova. Tukumbuke kwamba Mungu huyu hata tuacha kama. Agumache kitu na miyechi tukul. Na anapenda kila kitu kisui kwa kila mmoja. Apo karago yeche chengi bokoktai. Wakati mwingi ni sisi tunawacha. Lakini mabokokte Jehova. Lakini Mungu hawezi tuwacha. Chamin Jehova kugine yu. Mungu anakupenda chinsi ulivyo. Ngotkomitu kukieto waigase chengase ile uwango njigise na ugo uwanga. Tako miwijan uwanga. Tako miwatai wijan. Nikase uwan. Isibin. Imaji amaji imwachi Jehova aileje kongeten raini koka atin awoga kongeten yuton kaa bagate. Kama kuna mambo ambayo yalikuwa magumu unahisi kwamba pengine anakufuata ama unasikia kwamba bado yanakusumbua, mkumbushe Mungu kwamba mambo haya siyataki tena, unisaidie niendelee. Amun kako yai chelelaji. Maana ametenda mambo mapya. Yegina omege njini. Tunapoanza mwaka huu. Agina ametu mwapili na tie, miyo t-shirt na tie, en kenyini tanpa 2024. Tumeanza siku ya leo Jumapili ya kwanza wa mwaka huu 2024. Amale amache inaeleche kibo genye kukiko ka agenye noton. Nekiko sirto. Nikependa ujua kwamba yale ya ambayo yamepita yamepita. Chukimi tene nikuni kwa lelaji. Ya wakati huu ni mapya. Kwa lelaji kukukororo. Ni mapya na ni mazuri. Aku miche kule nekwa kichabwe. Na kuna tati imeandaliwa mbele yetu. Tos ichabwate. Je, uko tayari? Matingo utuni, inyano, awewe indiano. Usisahau, uko wapi na unaelekea wapi. Amuncha be Jehova. Maana Mungu anatupenda. Kimacheke ya pegesae. Tuende kuchukua nafasi ya maombi. Ya kibendi gesae. Na tunapoenda kuomba. Amache inaile imiten enkasata ni inegen nekiko kuchabwe Jehova. Nikependa ujua kwamba uko kwa wakati ya kipekee ambao Mungu ametuandalia. Akoyeba kuchabwech kwa kako mwago ne wendi kuyae kumyeit. Na jinsi ameyandaa ni kwamba anaenda kuifanya iwe nzuri. Onge riki ninende. Tue karibu na yeye. Asipabit kuyayue chikiti ne nipoka manu tieten sabu usikia. Kiposa aweze kututendea kitu ya maana maishane mwetu. Onge sabu. Tuombe. Kwa na nyon Jehova inkaine netili neba Jesu. Kila suru misinga ge mwe kongwe. Kongwe, ako amun ichamechko. Ka ichabweche ule negarara. Agi mwaele inyiti yogo kinyini mienda mtugul. Jehova inkobit mieini eneche. Yegibendi Jehova tai. In tuguk yegimokilige. In boishonikyo. In pangalutikyo. In ki age tugul neti ngege ageche. Kukigo ayonik Jehova chegi. Kukigo asibigu, cheki i chamech, iko neche iso, kwa igetindet nebo sabonwekyo, kwa men gimurtoyo, kwa tumdakaroti kechang. Asiko bit kenyo rinyoeta apkat, kiun simdon ni gimiorite tamugule lwekyo. Age gure nechula kogu, imache ilosun. Age mwai gongo ya mun, ichamech, ago image, tengene tugu kemiachin eneche. Ai go nech sirutian ne kigeregele I Jehova ne go imi na muti mi rai ni mi ago igoige ago tugu ke ga imu awech ga ya miset ne tinye neche go Jehova go e ago iman go ngoi
Tarete siko magi utie, tarete siko magi pagakte ni wenyegen. Imi agi imache kebe kibagenge kubote. Imutate chribech agi doisewech. Agungwa bi jepule nebo chi age tugul. Ingoi gamungi icho. Ingoi geche chegi borchini gei, chegi chulchini gei. Asiko bi kenyoru. Asiyeko kenyoru, kena igele. Itinye tugu kikororon pagoba chi age tugul. Amumye pagokta ichi. Kongoi kwanda nyon. Alos kainen. Aga turur. Mungisaya agiyani en kainen netili nebo chi sunegiptaya ninyon. Amen.